Leo tumezindua mradi wa maji ambapo tumeweza kufikisha maji huku Kashorere na Yoda huku Mbere South. Mradi ambao tumeweza kutumia pesa 18 million. Tukaweza kutengeneza pipeline, main pipeline ya kilomita 14. Tumetengeneza kilomita 14. Na hiyo mradi tumeweza kupata hiyo pesa. Embu County Government ikatoa kiasi na National Government through the Water Services Trust Fund wametupatia 18 million na ndio tumeweza kufanya hii kazi ya leo, na nataka kuwashukuru sana kwa hiyo support tumepata, na tunatarajia kwamba hii mradi itaweza kuserve about 9,000 people or households in this whole area. And nataka kuambia watu wa Mbere, nitaendelea kusukuma kabisa kuhakikisha mmepata maji, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa agenda yangu kubwa nikitafuta kura huku Mbere. Na pia niseme tuko na mpango mkali ya kuhakikisha tumefikisha maji sehemu mbalimbali hii county. Tuko na mradi ambao tunapeleka pande ya Runyenjes ya maji, tuko na mradi tunapeleka pande ya Mbere North ya maji, tuko na mradi pia tunapeleka huko Manyata through Ngenda Rugoro Water na pia Ewasco, na tuko na mradi sasa ile inaleta maji hapa Mbere South. Kwa hivyo tuko na mpango kubwa ambayo tutahakikisha that within the year tutaweza kufanya implementation ya hizo mirandi.